So mimi nataka kusema tukienda bunge, hata akiwa CDF, hata akiwa the constituency is not going to be divided after the review ya boundary ya IBC. Wacha tuwe, hata America kuna wale wanaitangwa super constituencies. Super constituency inaendanga hivi ni moja, lakini population inagawanyishwa. Akiwa kule bunge, ule mbunge mwingine ambao ako na watu wachache ana vote mara moja. Mimi kifika maneno ya voting na vote mara mbili. Tuko pamoja? Akiwa ni CDF napatiwa mara mbili kulingana na population. Unaonaje hapo? Sawa. Unaonaje hapo? Sawa. Anis Wambui Nganga, member for Thika Town constituency. Koimburi Wajuja, Mheshimiwa Kengara wa Ruiru. Our population is too high. Kwa kupatio the same CDF na constituency ziko na watu wachache sana. My 30 million shillings ya kugawanyisha watoto wangu, ukienda Kameno Primary School, ama uende St. Patrick's Primary School, ama uende hapa Kimusho, ama Broadways, ama Kianjao, the population ya watoto wetu wale walifanya class 8, it is very high. Watoto wetu wale wanafanya form 4, it is very high. Unaona nikigawanyisha pesa yangu, haitoshi. It is a high time tuanze kufikiria, hata akiwa sio constituency zitagawa, pesa ya CDF tusipatue kulingana, sitikaigana niyo tamagego. Wacha pesa itigawanyisho, wacha hata population ionekane. Hakuna wanda na wamugongos. Otile mwana wanda na wamugongo. Mkukumoja. Mtoto wa Kenya ni mtoto wa Kenya. Wacha mtoto wa Thika atoshanisho na huo mtoto mwingine. Wengine wanapati yango basare yao yote full. Saile mimi nagawanyisha watoto hapa 6,000 na 8,000. Tukumoja. Hii mimi nitasukuma na nitasukuma virivyo ya kwamba, let us also take care of the population of our people, wale ambao walichagua, walituchagua na wakachagua serikali kuu.